But Sabani, the Batwaala, you believe on Avon. Minimum, we don't talk or in German that they were being the Batwaala on Avon. Some we did. We the Timon to Alamu is you, Vayo. Learn off a name. Vayo, Vayo. Benzo was Zamzano. You were a Kumagondo of an Batwaala and Puma. Today, that you want, the Batwaala, you believe on Avon. Mujira senjeru bari bari from said mbageni mwitije mwita tuje mwita tuje mwita tuje mwita tuje mtatu wangu zivu wenda ina ajida toto wangu zivu mwita mbageni tende vyo aji yangu wenu yangu wenu mare kwa fisina nize chairman wa district nize chairman wa district etuwa kiteda geti ya ewa angeti wali ili mangudo bali wano wali kola mu district dindi mbakemi mbata wali wali la timu usungwa aji ite wano sebo oli wali la kianda mtu wale mbuzibu wali la kianda mtu wale mbuzibu wali la mali mwiti wali wana wana mwiti sebo sebo ochidi ochidi tujaku wakano uwa lelu njaku wakana ni mwoni ya lelu njaku wakana ni tango merevyo mbata polisi mbata polisi elio ofisho nani chairman kuku wa saa wenu nani chairman kori yiko njaku kubile wano poli uli nandosi mbeta polisi ningeti ya mani paikiriza tujaku polisi chairman 5 wani district ya garibo na wano mlamo mateka kakula kilo gomu wato mundu mbeta polisi wangezea bali wanjirasa Mwitezi za tujapo la kupolisi. Kwa hivyo hivyo. Ati mwite mbatu wali kupolisi. Tini uonge majee kote wa mtu wa kupolisi. Sabo. Tukende kupolisi. Polisi hiyo nwa nukumpi. Wabali mateka wakati akiriza kukende kupolisi. Baka maba ifa batu tuwa. Nani mkamawa nize mkamawa. Nize chairman wa district. Wazari wa guru wange. Mu district. Ine tractor nize njifuna nzibwa kwenze chairman wa district. E district ya yange ni mkubona abu na ngudo. Buli jomba buza tractor liwa. Tebogera. Tractor njikwati idemu district indala. Kweli njizo kutula yunga batu wali mkumfuma. Eche ngudo. Mula ba mbutufu njizo kutula. Ngananga abantu abange bali mkubona abu na. Sete kwa county kwe ziri. Bagena na kuzizayo. Panumari ya nubapangisa tractor. Sewa tu.